I know that we were relegated, but we must fight now to go back to the Premier League. Na turudi mpaka tuwe ile Nzoia ilikuwa ikiwa Bungoma. Masinde Mlero Stadium. Hakuna siku moja AFC ilishinda maji hapo. Hakuna siku moja Gor Mahia ilishinda maji hapo. Hiyo ndiyo timu yetu and we want to support. I want Bwana Hangati na MD. Next weekend nikirudi nikae na viongozi wa timu yetu. Mniambie shida zenu. Tushirikiane na hawa wabunge, because when we have a good football team, itakuwa nasara hata ya kupeleka watoto wakitoka hapa kwenda kucheza mchezo kule ng'ambo. Mimi kama mtu ya Arsenal. Mimi kama mtu ya Arsenal. Nataka kuona mtoto kutoka Nzoia akichezea Arsenal kule Emirates London na timu zingine, so that we are part of the breeding ground. Najua kuna wengine kama ambassador Kanga wanahangaika na maniu, lakini sisi